Wee, mafuta ni kubaya. Kijana wangu anateseka bana, angalieni hapo nyuma. Mbona tunaingia bure, free. Yeah, ni kubaya. Mafuta bedi. Ah, tuendi. Ni kubaya, angalieni hapo mori hapo nyuma. Yeah. Wee, mafuta ni kubaya. Kijana wangu anateseka bana, angalieni hapo nyuma. Mbona tunaingia bure, free. Yeah, ni kubaya. Mafuta bedi. Ah, tuendi. Ni kubaya, angalieni hapo mori hapo nyuma. Yeah. Wee, mafuta ni kubaya. Kijana wangu anateseka bana, angalieni hapo nyuma. Mbona tunaingia bure, free. Yeah, ni kubaya. Mafuta bedi. Ah, tuendi. Ni kubaya, angalieni hapo mori hapo nyuma. Yeah. Wee, mafuta ni kubaya. Kijana wangu anateseka bana, angalieni hapo nyuma. Mbona tunaingia bure, free. Yeah, ni kubaya. Mafuta bedi. Ah, tuendi. Ni kubaya, angalieni hapo mori hapo nyuma. Yeah.